Kwa maandalizi ya fainali ya kipute cha Safaricom Chapa Dimba yamekamilika katika uga wa Dandora, huku timu nane kutoka kata za Nairobi zikipambania ubingwa huo. Wikendi hii na sasa tuipate taarifa hiyo. Baada ya zaidi ya timu 310 kutoka kata ndogo za kaunti ya Nairobi kushiriki makala ya mwaka huu ya kipute cha Safaricom Chapa Dimba, sasa fainali za kipute hicho zitafanyika wikendi hii ugani Dandora. Jumla ya timu 8 zikiwa 4 za kina dada na 4 za wanaume zinatarajiwa kupambania ubingwa huo. It's a great initiative to have the first Chapa Dimba tournament being held here at Dandora Stadium. The facilities are great, it's looking really beautiful. It's always good engaging with our community here in Dandora, and apart from football, we're planning to have it and make it like a festival. Mzuri sana, especially for community kama ya Dandora, kuwa na facility kama hii. So kuleta pia Chapa Dimba huku ni in line na ile goal yetu ya kumashinani. Timu hizo katika upande wa kina dada ni Masirikodiae Queens kutoka Makadara, Page Vision Ladies ya Madhare Valley sawa na timu ya Beijing Raiders na timu ya shule ya Dagoreti. Kwenye upande wa wanaume, timu hizo zinajumuisha Young Kings ya Dandora, Lakisama Sports Club ya Lakisama, Macmillan FC kutoka Landimawe na Dagoreti Lions ya Dagoreti. Washindi kutoka vitengo vyote